kuhudumia wagonjwa wetu. Tunaomba haya machozi kwa jina la Yesu na kuamini. Amen. Tusikize for the Kenyans listening to us, the reason we are on the streets. Mambo ya wage bill, hiyo ni narration ya kwamba sisi tukatae ile CBA rates yetu zenye already tunajua what we are supposed to earn as doctors in this country. Mbona other professionals ambao wako na CBAs hawajapunguziwa mishahara? Sahi we are seeing employment in the police department, teachers department, other government entities, CAs, na wanapewa the correct rates. Lakini kifika ni madaktari, oh wage bill, oh sijui serikali, oh we live within our means. Hiyo ni porojo na sisi hatuwezi kubali kwa sababu tunajua what doctors have been earning since 2011, even before the CBA. We know the rates and what the CBA terms dictate, that is what we are going to take. Na tutakubali anything else yenye dotalezo waongeze. Kama wataongeza ni sawa, hiyo tutakubali. Lakini kama ni anything below the CBA rate, hiyo hatutakubali na hatutakubali, hatuwezi kubali na hakuna mtatakubali. Na moja wapo ya kazi ambayo daktari wanafanya ni kutestify in the courts, in criminal cases, na pia zaidi ya hayo, madaktari ndio wanafanya postmortems. So wanafaa kutengeneza zile ripoti after kufanya postmortem, kama ni police case, criminal cases, the doctors are the ones who are doing the postmortems, na wanaandika report wanapeleka kule kotini.
Sahi tunajua kwamba most of the cases zimesimama kwa sababu madaktari ambao wanafaa kufanya zile postmortems hawako kufanya hizo cases. Tunajua pia zile reports ambazo zinafaa kupelekwa kule kotini ndio majaji waweze kuzingatia kuangalia hazipo kwa sababu madaktari wamegoma. Kwa hivyo tunasema pia tunasababisha kukosekana kwa haki katika kotini zetu kwa sababu mgomo wa madaktari unaendelea. Na tunaomba serikali kwa uhakika hii si jambo la rais wakati. Kwa hivyo atujui kama yeye pia alikuwa under duress. Commander, that is the new word in town. We shall not accept pompous words which are retrogressive and negating the gains that the doctors have got in this country. So we have the experience of strikes. We went on strike in 1973. Yes. We went on strike in 1976. Yes. We went on strike in 1982. Yes. We were on strike in 1994. Yes. We've been on strike in the 2000s during Mwai Kibaki's era. Yes. We went during Mutahi Kagwe. 2024. Yes. Munasema strike itatushinda. Haiwezi tushinda kwa maana sisi tunajua migomo ya madaktari kuzidi serikali ya sasa. Kwa hivyo hile pale juu pale wamekaa na misisitizo yao mikali, sisi hatubanduki. In fact, our training is very rigorous. It's more than the military of Kenya. We start school 1,000, we finish 15. So you want to segregate 15 people and say you'll press us. We've been broken before we reach here. Tumekuwa kwenye maandamano yetu, tukiwa pale mjini, tumekutana na goons, vijana ambao wametumwa na serikali, ambao walikuwa wanakaa hostile. Kwa hivyo tunataka kuirai hii serikali ya kwamba madaktari sio watu ambao mnafaa muwatumie goons. Madaktari mnafaa muongee na polisi. Kama kuna jambo lolote la kuzungumza baina yetu na migomo na maandamano yetu, mtuletee watu ambao wako responsible. Sisi tukiwa kwenye maandamano ambao yako peaceful na tunakutana na goons ambao wamekuwa facilitated na serikali, tunashangaa kwani serikali ipi tena inawacha polisi wake inaanza kutumia vijana goons kukuja kusimamisha maandamano yenye yako peaceful. We are here today because of after the 2017 strike the government signed a return to work formula with the union. And it took another 2 months for the CBA to be negotiated and registered. So it was not signed under duress. It was registered when we were already at work. So this nonsense of saying we were under duress, that's not false. The Council of Governors were involved, all assembly. In fact, most of the county secretaries were part of the negotiations. So the governors were fully involved and they didn't sign under duress. A CBA is registered in court by the government, by the employer. So the government registered itself. So they are supposed to implement it. For us, the CBA is a very important document because it secures the opportunities for families who have invested their resources in educating medical students for 6 years. Yes. Educating a medical student, you need around 6 million shillings mm-hmm. for 6 years. Tell them. So for the families, the rest of Kenyans, we appeal to you. Let's support the interns because these are the Kenyans who have toiled for 6 years. Yes. Who have taken their parents' resources, about 600 million shillings for them to be trained. Yes. They have used taxpayers' money because the government also sponsors them. That money should not go to waste. It needs to bring back the doctor to the wards, yes. to the hospitals, because UHC is about accessibility and affordability. Mm. For the president of this country, I said, the gateway to universal health coverage is the CBA, because the CBA ensures that you have highly trained doctors straight from the medical student to the consultant, because the CBA steps for the intern, for the registrar, for the consultant, so that all assembly, you get a good package for highly qualified professionals and the quality for Kenyans as enshrined in the Constitution Article 43. So for us, the CBA is a sacrosanct document. Because, you see, it's an agreement. And it's now 7 years of government strike. We just joined them recently. We are saying away with the shit shows.
We know Kinakome are squirrels who are trying to distract us, yes. But we are not budging. No.